iglesia, lo que trabaja en el pueblo. La hija de la guerra. Su excelencia de forma presidente. Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, our senator, our brother, Wamalwa, and former governor Kakamega, Wycliffe of Parliament, senators, MPs, women reps, MCL, and all of the mechanism. Na niambiwa kundi ya bishop mwenyewe, bishop mwenyewe ndio wanga baadaye wanadaua kitu every time I see, lakini bishop ndio amelala mimi mko hapo mimi kalea, lakini naia kukita kilaba ndio kumeanza maji na ije kwa moyo tuanze kanisa hili ya ndugu upanga nikaanza kwa yanga yeye ndiye ndiye kitu amwongee na inapo azimeza yanga alao wa mbezi za mbena huu kuendeza injini katika hii kanisa. Leo sisi tumekuja hapa kuongea machache. Mimi kama gavana wa Machakos, na siongelelei Machakos peke yake, maisha imekuwa ngumu. Mafuta ndio drive, mafuta ndio drive economy. Na mafuta ikipanda kila kitu inafanya nini? Inapanda. Maisha imekuwa ngumu. Sisi kama sisi kama tunasikia maisha ikiwa ngumu na ule hapo na wachi. Na ICU kanena. Ona GHBU ema ICU. Faiko mimi. Nikataka kuambia serikali wa jamani. Iangalie ilikuja kwa kupromise mahafla maisha itakuwa salama, lakini maisha imekuwa ngumu sana. Kwa hivyo mimi naomba waangalie na hizi maskando za mafuta, waangalie vitu bwana, simalizane na hao. Hatuwezi kuendelea kama vile tunaendelea sasa. Watu wengi hata Mungu tu ameponya huruma ndio mvua ikanyesha, na ndio naambia watu wengi hii njia ya kutumia vibaya tuachane nayo, tujifunze kufanya kazi na mikono yetu. Kila mtu aende kwa shamba alime na apande, chukua na chakula yetu. Watu wakituongelesha tunaongea na wao tukiwa na nguvu zetu.